Na kusalimu kwa jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo, mpendwa msikilizaji wa Radio Sauti ya Injili. Na kutakia Jumapili njema, Jumapili ya baraka. Leo ni tarehe 24 Novemba mwaka wa 2019. Nashukuru Mungu kupata fursa hii ya kujitokeza kwako ili nikuhudumie kwa kipindi hiki cha ujumbe kwa wote. Matumaini yangu ni kuwa mupo wengi popote pale ulipo. Karibu, tayarisha Biblia yako, tayarisha kalamu yako na karatasi, sababu hautakosa kuandika ile ambayo itakusaidia. Ninaitwa mtumwa wa Yesu, mchungaji Ezra Kasereka, mwandalizi na mtangazaji wako kwa kipindi hiki cha ujumbe kwa wote. Fundi wetu wa mitambo sehemu ya pili ni Jaroka Mundu, akisaidiwa na kijana Siauswa Fabrice, wanakuwa sehemu ya pili ya ufundi. Nina waomba wakuburudishe kwa wimbo wa pili, wimbo usemao tukikumbuka maisha ya leo na maisha tunaotarajia kuishi mbinguni na Yesu. Fuata mahubiri katika waimbaji wetu wanapotuhubiria kwa sauti zao. Burudika. Maisha ya leo na maisha tunayo yatarajia kuishi mbinguni na Yesu. Hii maisha ya taabu na mateso sana. Nikikumbuka maisha ya leo na maisha tunayo yatarajia kuishi mbinguni na Yesu. Hii maisha ya taabu na mateso sana. Nikikumbuka maisha ya leo na maisha tunayo yatarajia kuishi mbinguni na Yesu. Ni maisha ya taabu na mateso sana. Mji ule wa mbinguni ni mji wa vilauri, ndani yake taabu safi safi sana. Na wanaendelea kutumikisha kwa siku za leo. Na nasema wanaendelea kutumikisha sasa musuraga. Ile kitu yenye ilipitika kumwanzo sura sita, mulangaje ya leo, tunaweza kusema ya kwamba ikuwa croisement des espèces. Nikusema kukamata aina tofauti ya viumbe na kuvichanga pamoja kwa kutosha kiumbe kingine. Na leo iko inapitika musura ya science, particulièrement medicine génétique. Wakati couple fulani wanajikuta wako na tatizo ya kuzaa, watu wamoja wanakamata mambo yenye inapitika kuwaganga ya kwamba ni kusilimu, ni maendeleo. Me iko tu ingine sura ya hii vita ya kiroho yenye wana wa Mungu waliingiza ndani ya humanite a partir ya hii mwanzo sura yake ya sita. Alo, namna gani sasa waganga wana procede kwa kutimiza hii programe ya wana wa Mungu musura ya kimuganga leo? Wakati couple iko na magumu ya kuzaa na wanatafuta msaada ya wadaktari, wadaktari watafanya uchunguzi na inawezekana swate mwanaume njuko na tatizo ya utasa au mwanamke njuko na tatizo ya utasa. Haleluya. Mara mingi wakati naingia mafundisho nyuma, naishaanza kuwa na tabia ya kurukaruka mavito moya. Sasa naisha nimarikia kwamba nikaruka kakitu, sasa toka kule inje, mtu mwata nipoze kesio nyuko na raporo na kitu kiena liruka. Ndiyo mwali nimekamata wakati, kwa sababu hiki napitika. Na hiko fasi mingi kwenye utaweza kusikia inferite nyuko na kuambia hapa. Tuko ndani ya kanisa leo na tunjua kwanza science ni nini, technology ni nini, tunafikiri peut-être ni maendeleo. Na sisi watu ya kanisa ndio tulipewa revelation yenye inahusu sisi kanisa na revelation yenye inahusu dunia. Hawezi enda kudunia kutafuta information yako wewe mu Kristo.
mtu wa dunia anaweza kuja kwako kutafuta information ya namuna anaweza kuishi. Pendeta anaweza kuwa muita tizo ya utasa, pendeta anaweza kujua mtu mmoja mwenye kumuita tizo, me kama unaisha kujua hii verite, mimi nitakuwa nimenawa mikono yangu kwa sababu nataka nikuambie kweli. Alors, waganga wanatumikisha procedure mbili. Ya kwanza inaitwa PMA. Hii ma abbreviation ya Kifaransa. PMA ndio ya kwanza. Na PMA tu maana yake ni procreation medicalement assistée. Ni kusema kuzaa kwenye kunasaidiziwa na maarifa ya kimuganga. Na wanatumikisha PMA wakati mwanaume njo iko na tatizo ya kuzaa. Na kitu gani wanafanya? Wanakamata mbegu ya uzazi ya kutoka kwa mwingine mwanaume, au wanaenda kufasi yenyewe wanaitwa bank ya mbegu ya uzazi, kwa sababu anashafungua ile bank. Sasa kuko bank ya damu. Sisi tunajua habari ya damu. Ya damu tunaijua, tunaikubali. Lakini ujue kwamba pia kuna kuwa bank ya mbegu ya uzazi. Kuko wanaume wamoja tu wenye wako volunteer ya kupana mbegu ya uzazi yao inaenda kuwekwa ku bank fulani. Halo, kama sasa mwanaume njoko na tatizo ya kubebesha mke wako mimba kwa sababu wewe uko na ile tatizo ya utasa, kitu watafanya sasa, watapenda wawasaidie mzazi. Na namna ya kuwasaidia kuzala ni kukamata mbegu ya uzazi ya mwingine mwanaume na kwenda kuitia muliai ya uzazi ya mke wako. Ndio wanasema sasa ile ni procreation medicalement assistée. Na ule mwanaume wanamuita donor. Iko sasa tuko na wadonor wa damu. Haleluya. Ile ni technique moja. Technique ya pili inaitwa GPA. GPA ni gestation pour autrui. Ni kusema kubebea mwingine mtu mimba. Na ile wanaifanya wakati mwanamke njo iko na tatizo ya kuzaa. PMA ni wakati mwanaume njo iko na tatizo ya kuzaa, muna recourir kwa donor, mwenyewe anakamata mbegu yake wanafertilize nayo liai ya mke wako. Si mtapata mtoto, mnaweza hata nakuchagua pale kwa bank ya mbegu ya uzazi aina gani ya mtoto mnapenda. Kama mke weusi mnaweza kupenda hata meti. Nimeweza kwenda mwanamke na urefu, kila kitu yenyewe mnataka, kwa sababu sayansi inafika kwenye hivyo kwenye inaweza kufabrike aina ya yule mtu. Sasa GPA, wakati mwanamke iko na tatizo ya kuzala, wanakamata sasa mbegu ya uzazi ya mwanaume, wanaenda kuitia ndani ya mbegu ya uzazi ya mwingine mwanamke. Mwenye atabebea sasa mke wako mimba. Ndio maana wa Faransa wanaita gestation pour autrui. Ni kusema yeye ule mwanamke anabebea mke wako mimba yenu kusudi aweze kuwazalia mtoto. Huko watu wamoja, na leo hata couple moja wako wa Kristo wanakwisha kurekurir kui system. Wanawaza ya kwamba ni kizungu, ni maendeleo, iko moja ya mbinu ya shetani. Eske ule mtoto mwenye atazaliwa pale mwile procede mbili, eske vrema ni fruit ya inyo ya mume na mke kisimulewana? Hapana, mbegu ya uzazi inatoka kwa mwanaume mwingine, inaingia mtumbo ya mke wako. Na mbegu ya uzazi ya mume wako inaenda kuingia mukizazi ya mwingine mwanamke. Lakini mutareklame ya kwamba ule mtoto ni mtoto wenu. Ile ndio procede ama strategia ya kwanza yenye mapepo walitumikisha na wanaendelea kutumikisha leo musura ya science. Ni kuunda kingine kizazi kipya. Metode ya pili ni kuunda culture mpya. Metode ya pili mapepo wanatumikisha, sawa vile wanatumikisha kwa wakati ya Noah, ni kuunda culture mpya. Culture tunaweza kusema ni utamaduni, asili na mila na kadhalika. Alors ile wazo ina resortiri ku texte tulisoma ku Mwanzo sura 6 mstari wake wa 5. Inasema hivi, Bwana akaona yaka
kama uofu wa watu ulikuwa mkubwa duniani, na ya kama mawazo yote ya mafikiri ya mioyo yao yalikuwa mabaya tu siku zote. Hivi ndio namuona mwandishi wa kitabu ya Mwanzo anafunga ile habari. Lakini sasa vile niliwaambia kwa mwanzo, hii text ni kifupi ya sura 4 na nusu ya kitabu ya Enoki. Wakati unasoma kitabu ya Enoki, kwenye hii verse inatoka, utakuja kuona ya kwamba mwandishi wakati alianza kufanya redaction yake ya kitabu, haikuna mambo fulani yenye aliacha kati ya mstari wa pili na mstari wa nne, na kati ya mstari wa nne na mstari wake wa tano. Ni kusema wakati mapepo walibebesha binti za watu mimba, mwile wakati yenye wangali wanasubiri wanefili kuzaliwa, mapepo zilikuwa zinafunza wake wao siri ya science na teknolojia ya mbinguni kwenye walitoka. Na baadaye wakati wale watoto walizaliwa, wazazi wao sile mapepo pamoja na mama wao walifundisha watoto wao zile zile siri za science na teknolojia ya mbinguni. Na kama tunapenda kujumulisha liste ya zile ma science na teknolojia, tunaweza kuzigawanya ku aina mbili. Kuna mambo yenyewe wanawake walifunzwa, na kuna mambo yenye wanaume walifunzwa. Wanawake walifunzwa mambo mane. Ya kwanza waliwafundisha maarifa ya uchawi na ufumu. Sio kama tunaweza kusema ni science gani ile, science occulte peut-être. Ile ndio kitu ya kwanza walifundisha wanawake, maarifa ya uchawi na ufumu. Kitu ya pili waliwafundisha ni matumizi ya miti, mimea, mizizi kwa kutengeneza madawa ya kulevya. Ni kusema madawa ya drug na ya kuzaa pombe. Kitu ya tatu walifundisha ilikuwa elimu ya jua, mwezi, nyota, maplanete na zingine maastre za mbinguni. Na shabaha yao ilikuwa ni kuwafundisha kumanipule zile maelema, kusudi wayue kusoma konfiguration ya maisha ya mtu na maisha ya histoire, na kupitia zile maastre waanze kutabiri mambo yatakayotokea. Ile tunajua sasa ni science mbili iko pale ndani. Kuko science ya astronomie yenye haiko mbaya, na kuko science ya astrology yeye ndio yenye iko mbaya. Astronomie tu juste ni kujifunza yenye Mungu aliumba mwanga. Tandiski astrology sasa ni kuingiza maarifa ya giza kwa kutumikisha vitu yenye Mungu aliumba, kwa kuanza kusoma madetai ya maisha ya watu na maisha ya histoire. Na kitu ya ine yenye walifundisha wanawake, wanasema mkitabu ya Enoch ya kwamba waliwafundisha aina yote ya zambi. Hawakusema ni zambi gani, wanasema aina yote ya zambi ni kuacha mulango wazi kudevelopma ya mambo mengine yenye yatatokea baadaye. Na njoo yetu tunavivre kusiku za leo. Halo, wanaume waliwafundisha mambo matatu. Kitu ya kwanza waliwafundisha science na teknolojia ya vita, namuna ya kugundua mameto na kuzitumikisha kwa kutengeneza silaha za vita, ikakuwa muattack, ikakuwa mudefense. Kitu ya pili walifundisha wanaume ilikuwa science ya seduction, namuna gani ya kuexploite mameto, maminere na mapierre precieuse kwa kutengeneza mapambo ya wabinti na mapambo ya wanaume. Haleluya. Unaona vile namna kuko responsabilité partagée. Wanaume ndio wanatumikisha zaidi droge na pombe, si ni wanaume? Lakini wanawake ndio walifundishiwaka ile elimu, na ndio mahali na existe mu dunia leo. Sasa wanani ndio wanatumikisha mapambo ya mwili? Ni wanawake. Lakini ni wanaume ndio wenyewe walifundishiwaka ile elimu. Na kitu ya tatu yenye wanaume walifunzwa ilikuwa aina yote ya maovu na zingine siri za mbinguni. Na matokeo sasa ya ile transmission ya ile connaissance ikazaa culture yenye ilikuwa domine na idolatrie, kuabudu sanamu, ilikuwa domine na immoralité, ndio yenye mwandishi anaita uovu, ilikuwa domine na violence, na ilikuwa domine na magonjwa.
Nazania sasa kama ulikamatisha list ya hizi masiyos, tunaweza kujua wapi kwenye kila aspect ya culture yenye tunasoma hapa kwenye inatoka. Par exemple, idolatrie. Itokana na nini? Itokana na science ya astrologie. Kwa sababu watu wengi leo wanazania role ya Mungu ni kurepondre kwa mahitaji yake, ni kumpatia utabiri ya maisha yake. Ensi watu wengi wanapendaka sana kwenda kumikutano kwenye watamutabiria maisha yake kisi itakuwa. Mafanikio yake kisi ataipata. Mapepo walijua kwamba ile iko udhaifu moja ya mwanadamu, aloro walitega zile mabaraka muzile maastre. Ndio tunaweza kuona ya kwamba kuna mtu mmoja atajidai kwamba anatumikishwa na roho wa Mungu, kumbe anatumikishwa na roho ya shetani, na alikuwa na exploite zile maelema kuzile maastre kwa kuleta ile matabiri. Na ile iko na base ya kuzala culture ya idolatrie. Tunasema pia ile society itawaliwa na culture ya immorality. Immorality ni ile kukosa morale kwa maisha yako. Sasa ile inatokana na nini? Inatokana na ile science na culture ya seduction. Walifundisha mabinti na wanawake namuna ya kujipamba. Na ndio maana Paulo akose Mungu atatupatia muda tuzungumzie kule mbele. Tukasoma moja wa Korinto sura 11 mstari wake wa 10. Wakati kwa nazungumzia habari ya namuna mwanamke anahitaji kujipresente ndani ya kanisa. Kumustari wana 10 anasema hivi, mufanye hivyo kwa sababu ya wamalaika. Haleluya. Ukasoma moja Petro sura moja mustari wake wa 10 hadi 12. Inakuambia kwamba wamalaika mpaka leo wako wanaendelea kuchungulia mambo yenye Mungu iko anafanya ndani ya kanisa. Alors, kama kwile wakati mkazi yao ya ulinzi na uchunguzi walikokotwa na uzuri wa binti za watu, wanawake wenye wanajidai kumuabudu Mungu, kama wafanya angalisho na namuna wanapamba miili yao, wanaweza kukokota vile vile tena mapepo ziweze kuwaingia ndani ya maisha yao. Na tulisema ya kwamba ile society itawaliwa na culture ya violence. Ile inatokana na nini? Inatokana na science na teknolojia ya vita, na pia iliweza kutawaliwa na magonjwa. Magonjwa haiko konsekansi ya zambi ya mtu. Wakati mtu alimkosea Mungu kubustani wa Edeni, kumwanzo sura 3, unajua matokeo ya kosa ya mtu pale, hakuna liste ya magonjwa. Ndio maana watu wote wenye waliishi mbele ya gharika walikuwa na maisha marefu, kwa sababu magonjwa ilikuwa bado haijaingia ndani ya experience ya maisha ya mwanadamu. Lakini wenye walileta magonjwa ndani ya maisha ya watu ni hawa mapepo, kupitia maarifa ya uchawi na kupitia maarifa ya ufumo. Ensi aina yote ya magonjwa yenye tuko tunagonjwa leo, inaweza kuwa sida, inaweza kuwa Ebola, inaweza kuwa homa, inaweza kuwa kichwa, malaria, kila aina yote ya magonjwa tunagonjwa leo iko konsekansi ya maarifa yenye hawa mapepo waliweza kufundisha watu wakati wa Noa. Haleluya. Na wakati walifanya hivyo, walipindua baraka ya 4 na baraka ya 5 kwa mwanadamu. Kumwanzo sura 1:28. Sikisha soma baraka 3 za kwanza, muzidi kuongezeka na kujaza dunia. Ndio baraka 3 ya kwanza hii yenye mapepo walikuwa kuvamia. Wakati wanajiingiza msosiete, wanakabata binti za watu na wanawazalisha. Sasa huko baraka ingine mbili yenye iko mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni kutiisha dunia na kuitawala. Halo, kwa sababu mapepo waliona kwamba wanadamu wanazembea responsibility Mungu aliwapatia, wakatumikisha sasa mbinu ya kuwafundisha hizi siri za science na teknolojia, kusudi warekipere ile baraka ya kutiisha dunia na ile baraka ya kuidomine. Ndio maana aina ya maisha yetu tuko tunaishi leo, teknolojia yetu tuko nayo hapa leo, ni forme ya colonization ya mapepo. Kuna watu wamoja wenyewe wanafikiri ya kwamba, na hivi ndio wazungu wanatufundisha ya kwamba découverte scientifique
na invention teknolojiki iko manifestation ya sura ya Mungu ndani ya mtu. Na verse nyo wanasimama nao nipata kumwanzo sura moja mstari wa 12:8. Wakati unasoma ndani ya Biblia kwamba Mungu aliambia mtu tiisha dunia. Uona kama tele verbe kutiisha ni kusema Mungu alitupatia autorite ya kudecouvrir na kudominer ma force na ma puissance ya nature tuexploite kwa avantage yetu. Na kama unasoma ile verbe mu Kiebrania ni verbe kavash, iko verbe militaire. Kutiisha dunia ni kuirecupere kwa njia ya vita, kwa kumushinda mwenye alikutika anaokupe ile territoire. Na ndio maana ile verbe kutiisha inatumikishwa tu mara ingine tatu ndani ya agano la kale. Tunaipata kuhesabu sura 32 mstari 29, Yoshua sura 18 mstari wake wa kwanza, na 2 Samuel sura 8 mstari wa kwanza hadi ule wa 14. Na mukila kontekste pale ile verbe inatumikishwa mu kontekste militaire ya vita yenye Musa alisimamia wakati aliongoza wana wa Israeli kwenda kwenye ya Kana. Tekste ya pili inatumikisha wakati Yoshua alisimamia vita kwa kukonkerir nchi ya Kana. Na tekste ya tatu inatumikisha ile verbe mu kontekste wakati Daudi alipiga Wafilisti. Kwa sababu wakati Yoshua alipiga wale wa Nefilim, wengine wenyewe walikuya baada ya garika, wakati aliwapiga mwichi ya Kana, walikimbilia kumavile ya Wafilisti. Wafilisti ndio waansetre wa Palestinien ya leo. Na njoo kwenye sasa Goliate na ndugu zake waliweza kutokea kule. Ensi Goliate iko moja ya mabaki ya wale wajea wenye walizaliwa tena na wengine wana wa Mungu wenye walishuka nyuma ya garika. Sababu wakati unasoma kitabu ya Enoki inakwambia kwamba wakati Mungu alisafisha sasa ile dunia kwa sababu ilikuwa imechafuka, wakati Mungu alisafisha kwa njia ya garika, alikamata wale wenye walileta ile mbinu, ni kusema wale malaika 200, akawafunga ndani ya gereza, na ndio kwenye huko wanachunga hukumu yao leo. Lakini baada ya garika, wengine wana wa Mungu walikuja tena. Na pale ndio kwenye tulibazia somo letu ya geography cosmic. Ile detaya tumepana kwa sababu ya muda. Kama unasoma Kumbukumbu la Torati 32 mstari wake wa 8, inakwambia kwamba wakati Mungu alipogawanya watu na dunia, aliifanya kulingana na hesabu ya wana wa Mungu. Na ndio maana sasa wakati wapelelezi walitoka kuinchi ya Kana, walileta ripoti kwa Musa ya kwamba walikuta Wanefili huko. Wengine Wanefili walizaliwa tena baada ya garika. Ensi ile shida yenye tunasoma Mwanzo sura 6 ilipitika mara moja kuile wakati meapre iliendelea kupitika, na kama hatuna madetaya hayo ndani ya Biblia ni kwa sababu Mungu aliweza kushanje metodolojia. Kama unasoma kitabu ya Ufunuo sura 12, inakwambia kwamba wakati Yesu Kristo alizaliwa, Shetani alipanda tena mbinguni, akafanya ingine sensibilization kule, na akareshiri kuangusha entier ya wa malaika. Njo zile mapepo zenye tunasoma ndani ya Agano Jipya. Objektife yao ilikuwa kumurarua wakati anazaliwa, kwa sababu walijua ya kwamba anakuja kuharibisha mipango yenye walileta ndani ya mwanadamu. Na wakati sasa Yesu Kristo alifufuka na kupaa mbinguni, walimfuata tena kule juu. Ndio Ufunuo sura 12 mstari wake wa 7. Na ndio vita sasa yetu tunasoma ya kwamba Mikael na malaika zake wakapigana pamoja na drakoni na malaika zake, na wakatupwa chini. Haleluya. Halo. Nikusema ile sita yenye ilipitika kwa Mwanzo 6 haiaisha, ikingali inaendelea. Na kama unaenda kuinchi sawa ya Ulaya ama unaenda kuinchi ya Marekani, kuna fenomeno wanaitwa UFO. Ili maabreviasyo ya Kiingereza itapima kuifasiria. UFO ni kusema objet volant non identifié.
Ni kusema wa Marekani na wa Europea wanazoea kuona kila mara kitu tu muhewa. Hakiko avio, hakiko ndege, hakiko mtu, hakiko malaika. Wanakiona tu vile. Na ndio maana sasa wakaipanga jina objet volant non identifié. Na kama sasa unajua hii siri ya neno la Mungu, hiyo vitu vyenyewe vinarukaruka muhewa na habitulikane, iko tu forme ingine ya kushuka ya zile mapepo kukuya kuendelea proje yao ya kukolonize mwanadamu. Haleluya. Ndio maana Marekani wanakuwaka nafasi moja kwenye jeshi tu ndio yenye inamiliki ile eneo, na teknoloji yote ni arme ya Amerika ndio inakuwa ya kwanza kuivumbua. Alo, ile maarifa wanatoka nayo wapi? Na wakati sasa wanaisha pata ingine novote ya teknoloji, njoo wanakamata sasa ile nyo walikuwa wanajificha nayo mwile eneo ya siri, wanailashe kwa watu wengine. Iko sawa telefone portable, huko mambia kama telefone portable haikukua kuakse ya watu wengi. Me jeshi ya Amerika walikuwa wanaitumikisha. Na wakati sasa waliona ya kwamba wako na ingine kitu enye hatuyajua leo, ndio sasa waliweza kulashe ile telefone portable inakuwa kuporte ya kila mtu. Haleluya. Ainsi, science na teknolojia tunaweza tukawazia ya kwamba ni maendeleo, lakini ni moja ya mbinu mkomba spiritual yenye mapepo wanapiganisha Mungu na mtu na lengo la kuharibu mpango wa Mungu kwa mtu. Basi mniruhusu tu niweze kufunga somo letu na sentence ya wazo fupi kubwa hii. Kichwa ya somo letu tulisema ya kwamba tuko tunataka kujifunza kombat spirituel musura ya mbinu yenye mapepo walitumikishaka na wanaendelea kutumikisha kwa kuharibu mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Na tunaona ya kwamba walitumikisha strategy mbili kubwa, na ile strategy mbili iko na maforme tofauti yenye tunaona kwa leo. Ya kwanza ni kuunda kizazi kipya, na ya pili ni kuunda culture mpya. Sasa nataka nifunge pendetre mambo mingi tunasema inaweza kuwa inakuvuruka, na nataka nifunge somo letu na sentence ine ifuatayo. Ya kwanza, science, teknolojia na civilization yenye kutumika leo haiko matunda ya sura ya mfano wa Mungu ndani ya mtu, lakini iko silaha ya kiroho yenye mapepo wanatumikisha kwa kuharibu mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Haleluya. Ile ndio fuazo la kwanza. Science, teknolojia na civilization. Contrairement na vile unaweza kusoma kwa makomantere zote za Mwanzo sura moja mstari wa 18. Haiko manifestation ya sura ya Mungu ndani ya mtu, mepluto iko silaha ya kiroho yenye mapepo walikonsevoir kwa kumfundisha mtu ajue kujiharibu yeye mwenyewe na aharibu uhusiano wake na Mungu. Sikusema kwamba Mungu hana science na hana teknolojia na hana civilization. Kama unajisomea wewe mwenyewe wa Roma sura 11 mstari wa 33 hadi 34, unaona ya kwamba Mungu iko na science na teknolojia kwa wingi. Lakini ile kitu tuko tunatumikisha leo, na hii mikro, na hii mabafu, na hii maelektricite, kila kitu yote yenye kuitwa science na teknolojia yenye kutumika leo, ile ni silaha za kiroho za kutoka kwa mapepo. Haleluya. Hakuna societe ingine muhistoire na mudunia iliko sawa na kanisa. Problemi ni kusema tunafundishana mubaya na tunaiga dunia, kwa sababu tunajenga kulture ya ujinga ndani ya kanisa. Me kanisa tuko juu sana. Ya pili, katika muumbo, science ya Mungu ni neno lake na teknolojia ya Mungu ni muumbo wake. Hii ni wazo la pili. Katika muumbo, science ya Mungu ni neno lake na teknolojia ya Mungu ni muumbo wake. Kama unasoma Mwanzo sura moja, unaona vile Mungu alitumikisha neno lake
kwa kumodifie matieri ya giza, ukiwa kilindi ya maji, kwa kupata maelema ya forme ya ulimwengu yenye tuko nayo kwa leo. Wazo la tatu, katika ukombozi, science ya Mungu ni Yesu Kristo, na teknolojia ya Mungu ni wa Kristo ndani ya kanisa. Haleluya. Katika ukombozi, science ya Mungu ni Yesu Kristo, na teknolojia ya Mungu ni sisi wa Kristo ndani ya kanisa. Halo, ile neno tunaipata kama tunafanya comparison ya Waroma sura moja mstari wake wa 12. Wakati Paulo anasema ya kwamba wapagani hawana excuse ya kutokumwabudu, kwa sababu Mungu anatambulika kwa kazi ya mikono yake. Na katika lugha ya Kigiriki ile neno kazi ya mikono ni poema. Poema ni fruit ya kazi ya mikono ya artiste. Alors, ile neno poema kwa Roma 1:12 ni ile ile neno Paulo anatumikisha kwa Efeso sura 2 mstari wake wa 10. Anasema ya kwamba sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, tuliumbwa katika Kristo ili tutende matendo mema yenye Mungu alituandalia tangu mbele. Ndio maana tunasema ya kwamba katika ukombozi, siasa ya Mungu ni Yesu Kristo, na teknolojia ya Mungu ni sisi wa Kristo ndani ya kanisa. Ndio maana Biblia inasema wakati mtu yuko ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya. Na namna gani ufika kuwa kiumbe kipya? Ni kwa sababu Mungu alikutumika. Si mtu aliko Mkristo kwa sababu unapartenere kusehemu fulani, hapana. Mtu uko Mkristo kwa sababu Mungu anakutumika, anakugeuza, anakufanya kuwa mtu kiumbe kipya, na anakutia ndani ya Yesu Kristo. Na wazo la nne na la mwisho, katika maisha yetu ya Ukristo, siansi yetu ni Yesu Kristo, neno la Mungu na Roho Mtakatifu, na teknolojia yetu ni mwenendo wa maisha yetu ya Ukristo. Nimeirudia, katika maisha yetu ya Ukristo, siansi yetu ni Yesu Kristo, neno la Mungu, Roho Mtakatifu, na teknolojia yetu ni mwenendo wa maisha yetu ya Ukristo. Dae Roho Mtakatifu anatumika kusharia entre science na teknolojia, mudinamiki ya maisha yetu ya Kikristo. Kwa sababu ni Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, ndio anakupatia elimu ya kujua ya kwamba Yesu Kristo wa Nazareti ni mwana wa Mungu na Yesu Kristo ni mkombozi. Bila msaada wa Roho Mtakatifu hauwezi kugundua ya kwamba Yesu Kristo yuko mkombozi. Ndio maana kuna mataifa zingine kwenye mpaka sasa hawayamwamini Yesu Kristo. Na vile vile Roho Mtakatifu ndio anakusaidia kuelewa maana na porte ya neno ya Mungu. Na ule sasa Roho Mtakatifu ndio atakamata ule Yesu Kristo mwenye anakuwa konfigure ndani yako pamoja na neno lake, kusudi ufabrike teknolojia ya mwenendo yenye sasa itaonekana sawa matendo ya maisha yako. Mungu atubariki na alibariki neno lake.